Asanteni sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Siku hizi nimeelezwa, Your Excellency, umepata jina mpya. Siku hizi nimeambiwa unaitwa baba wa taifa. Watu yote wako hapa, wewe ndiye baba yao. Baba wa taifa William Samoei Ruto. Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na viongozi walio hapa, Prime Minister Musalia Mudavadi, Prime Minister wetu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hata Secretary General wa zamani wa Jubilee namuona hapa Jeremiah Kioni. Your Excellency sir, nataka na familia yote ya mama Mukami Kimathi. Your Excellency sir, mimi nataka kwanza kabisa nitoe risala zangu za rambirambi kwa familia hii ya mama Mukami. Mama mwenyewe nilimjua kwa sababu nimekuja hapa mara nyingi sana. Na Your Excellency sir, nataka nikushukuru sana kwa niaba ya watu hapa Jambini na kwa niaba ya familia ya mama Mukami. Thank you very much kwa sababu umempatia mama yetu heshima. Thank you very much kwa sababu ya kupatia mama yetu heshima ambayo inafaa. Thank you very much for making her funeral a state funeral. Thank you very much for honoring the people of Jambini. Thank you very much for honoring the people of Nyandarua. Thank you very much for honoring our matriarch. Your Excellency sir, watu wamesema maneno mengi na mimi sitaki nizungumze maneno mengi. Kwanza kabisa Your Excellency, nataka nikuombe kwa heshima kubwa. Mimi ndio nili insist sana, iko uwanja iko hapa ya ndege, mimi nika insist uanguke huko Jambini town. Kwa sababu nilitaka tupita nayo ile barabara inatoka Jambini ije mpaka hapa. Ndio uone ile barabara yenye nakuja kwa Kimathi hakuna lami, na ile barabara ni barabara ya national government. Kwa hivyo Your Excellency sir, tunakuomba kwa heshima kubwa, ile barabara yetu ikipata lami tutashukuru sana. Na kazi hiyo, kwa sababu ni kazi ngumu, nataka nikusaidie wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe kazi yako Your Excellency itakuwa ni wewe utafute pesa ya hiyo barabara na mimi nikutafutia jina ya hiyo barabara. Kwa hivyo barabara yenyewe tutakuwa tunaita Kimathi Road, na wewe uweke pesa na mambo yote iende sawa sawa, tujenge hiyo barabara. Your Excellency sir, Mau Mau wako hapa. Na unajua Your Excellency, tulikuwa na program ilikuwa inaitwa barabara za Mau Mau Road. Iko barabara yetu moja na unajua ilikwama. Barabara ya kutoka mahali panaitwa Donyonjeru kwenda mpaka mahali panaitwa Ihithe. Your Excellency sasa tunakuomba sana utusaidie kwa hiyo barabara ya Donyonjeru kwenda Ihithe. Na kwa sababu najua kazi yako ni mingi, pia hiyo mimi nataka nikusaidie. Wewe ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Kwa sababu Your Excellency unajua ile barabara ilikwama kwa sababu ya shida ya wanyama huko msituni. Na mimi siku hizi mimi nimekuwa mtu mkubwa. Mimi ni chama ya maji, mashamba, misitu, mazingira na wanyama. Kwa hivyo tunafanya hiyo kazi nusu nusu. Wewe tafuta pesa ya barabara na mimi niongee na wanyama huko msituni, barabara ijengwe. Wewe ufanye nusu yako na mimi nifanye nusu yangu, na mimi kuanzia Monday mimi naingia huko, mimi naongea na wanyama. Unajua mimi ni chama ni hao, mimi najua vile mimi nazungumza na hawa. Ndugu Your Excellency sir, hapa mahali umesimama, hapa mahali umekaa. Na sitaki nisahau mama Wanjiku wa Muhia alitoa rambirambi zake. Mheshimiwa mama Faith wa Elimu Kitao alitoa rambirambi zake, na Mheshimiwa Michael Mwangi Mchira pia alitoa rambirambi zake. Hapa mahali umekaa Your Excellency, ile sababu inafanya usikie baridi ni kwa sababu hapa ndio kuna damu ya Sasumwa. Na damu inaitwa Sasumwa inapatiana watu ya Nairobi maji. Na sisi hatuna shida na watu ya Nairobi kupata maji. Shida kidogo tuko nayo ni hii. Watu ya Nairobi wanakunywa maji na watu wenye wanaangalia maji hawana maji. Na hata hatuna shida kubwa na hiyo Your Excellency. Shida kubwa hata sio hiyo Your Excellency. Shida kubwa ni yao watu wa Nairobi. Hiyo watu wa Nairobi wanakunywa maji, hata wanaosha nayo gari, na sisi hatuna hata ya kukunywa. Hata kama wangekuwa wanakunywa peke yake ingekuwa tunaona ni sawa sawa. Lakini mpaka wanaosha gari, mpaka wanaosha wanaweka kwa maua. Kwa hivyo Your Excellency, nataka hiyo kazi tufanye na wewe. Kwa sababu kuna treaty ilitengenezwa hapo ikasema hatuwezi tengeneza intake kabla hatujatengeneza vile tutaweka maji kwa watu hapa Jambini. Nataka uwatafutie watu wa Jambini hapa, hawa wenye wako hapa, uwatafutie tanki, kila mtu aweke nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake. Na kwa sababu hiyo kazi ni ngumu sana Your Excellency, mimi nataka ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe utafute pesa ya tanki na mimi nikuletee majina ya watu wenye tunapatia tanki, na mambo yote yaenda sawa sawa. Ndugu Your Excellency sir, watu ya hapa Jambini kwa sababu ya hii damu yetu iko hapa wanapata shida kubwa ya kifua, shida kubwa ya arthritis. Na tuko na hospitali yetu nzuri sana pale inaitwa Jambini Health Center.
Na Your Excellency, tunaomba na kuomba kwa heshima kubwa, utusaidie katika kutengeneza hiyo hospitali yetu iwe hospitali watu wa Jambini watafurahia. Na kwa sababu hiyo kazi ya hospitali, Your Excellency, ni kazi ngumu sana. Nataka ufanye kazi nusu na mimi nifanye kazi nusu. Wewe tafuta pesa ya kutengeneza hospitali na mimi nikutafutia jina ya hospitali na mambo yote yende sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, ama karibu mwisho. Unajua mimi na wewe tunaenda kanisa moja. Mimi naenda kanisa ya IC, wewe unaenda kanisa ya IC. Wahubiri wako hapa na wanatuhubiria maneno mzuri sana. Your Excellency, nimesikia kwa wahubiri hawa, mtu mwenye anaahidi watu kitu na akose kutimiza, akifika binguni atakwama, hata kubalishwa kuingia. Na mimi sitaki siku moja tukifika huko uniuliza kwa nini mimi nakwamishwa kwa sababu ya kitu niliahidi na sijafanya. Iko barabara yetu inaitwa Kinamba kwenda Karangadha kwenda kwa haraka. Hiyo, Your Excellency, kwanza mimi ni lazima nitetee hiyo kwa sababu hata mimi umeniingiza kwa hiyo mtego. Uliniambia hata mimi niseme tutajenga. Na mimi mwenyewe sijui mahali ya pesa hiyo mahali itatoka. Kwa hivyo kwa sababu nimekusaidia kazi mingi, hiyo wewe jua vile utangangana nayo, tupate barabara pale. Ndio tukifika binguni mimi na wewe tusifungiwe nje kwa sababu tuliahidia watu ya hapa. Karibu na mwisho, Your Excellency. Karibu na mwisho, Your Excellency. Kwa sababu kuna maneno mengi tumeomba. Mimi nataka niwaombe msamaha. Mimi sasa mani nataka kuomba. Nataka nikuombe msamaha wewe, na nimuombe naibu wa rais msamaha, na nimuombe mheshimiwa Raila Odinga msamaha. Tunataka kuomba msamaha, mimi mwenyewe niombe msamaha sana. Munisamehe sana kwa sababu nimesikia iko kitu mmekuwa mkitafuta huko Nairobi, na hiyo kitu mmekuwa mkitafuta Nairobi mimi ndio niko naye. Mpaka nikafikia mlifanya mpaka maandamano huko Nairobi mkaribu mali ya watu. Mlikitafuta kitu ilikuwa inaitwa Sava na mimi ndio niko na Sava. Hiyo Sava mlikuwa mnatafuta huko Nairobi mimi nimeshafungua. Na mheshimiwa Raila Odinga nimefungua ile Sava na nikaona hii watu walitulima. Hii watu hatukuwashinda. Hii watu maneno yao ni kama ndio walitushinda. Vile nimefungua hiyo Sava nimeangalia, na unajua, Your Excellency, Sava ni kitu yenye unaangalia tu. Kimathi nimeshukuru hapa. Kura ilipigwa 610. Mheshimiwa William Ruto akapata kura 588. Ule mwingine alikuwa anaitwa Wajakoya akapata kura moja. Yule mwingine alikuwa anaitwa Maure akapata kura 3. Kura 7 ikaharibika. Kura 10 ikapatiwa Raila Amolo Odinga. Hasa Sava hapa Jabini ninasema hawa watu walitushinda. Kwa hivyo ile kitu tunazofanya mzuri ni kuachia nafasi waendeleze. Ile kitu mimi nataka nisebe baba Raila Odinga kwa sababu watu walitulima ile ya 2022, na vile nimepima kabisa ni kama hiyo tumemaliza. Wacha tujipange na ile ya 2032 kwa sababu hii watu vile wamekaa hawawezi waachilia ya 2027. Hii hawawezi waacha. Panga ile ya 2032. Na tena vile pia naona Gashagwa ameanza kujipanga tena ya 2032 inaweza haribika pia. Sijui tujipange na ile ya 2042. Na tena vile kina Mezu ameanza kuja tena ya 2042 inaweza kuwa maneno ngumu. Kwa hivyo mimi nasema kwa heshima kubwa, tuwapatie nafasi viongozi wetu wafanye kazi. Na mwisho kabisa, adoitwa nyada rodi mushokerie gatho ni undu wa kuheka nyaga kumutugata ta senator wanyu. Mane mwaje kile wegane kudwa senator wanyu. Na ne mwaje kile wegane kudwa senator wanyu. Na ni mwaje kila wekane kodwa sana tawa anyu. Na ni mwaje kila wekane kodwa sana tawa anyu. Na ni mwaje kila wekaka yito murathime muno ati mane ni jikara neti hana muthamaki. Mane mwaje kila wekaka ya murathime muno. Your Excellency, ile kitu mimi nilikuwa naambia hawa nichunge kipolepole kwa sababu ni rafiki yangu, wasinitoe kwa kiti 2027, niendelee hivyo polepole, nijipange kwa ile serikali ya 2032. Najua mimi nakuwa waziri wa internal security, kwa hivyo mtu anapanga maandamano apange mbele ya huko 2032. Nitakuwa maneno mbaya sana kwa sababu hiyo wakati mimi nitakuwa in charge. Asanteni sana na agaiwito amuradhime.